Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Ukitaja timu ambayo hicho na tunu ya Tanzania ni Yanga, ukitaja kusema timu ambayo ina uhakika kucheza kufanya ni Yanga, sisi tupo katika kundi ya mabingwa, hatuko katika kundi la washindi wa pili. Hapo kimaru nikuulize mdogo wangu, kweli kabisa, hasa mashindano ya mabingwa Simba ameenda kama nani? Wewe Mwalimu, sikiliza kwanza. Tunataka tujadiliane ili watu wapate maarifa. Nimekuuliza haya ni mashindano ya mabingwa bana Afrika. CAF Champions League. Mabingwa kwa kila nchi ndio wanashika mashindano. Nimekuuliza kaje pesa. Why dad ameshika mara? Waandishi mnanigomea. Ni viti maalum. Yaani makolo ameenda kama viti maalum. Ndio maana jana tukasema jana kuko ni warm up ya mabingwa. Yana kwa ni bonanza timaru. Mashindano ya mabingwa lazima imechezwa leo. Medema ni bingwa gana. Yanga ni bingwa mkuu. National ni bingwa kabingwa. Wale ajele sasa ni bingwa kwa maana nne kuulizo. Ukisema kabingwa kicho lao, tumu yao. Maangalizo yako. Ni hapa ni kundi la Yanga pekee. Wale wengine omba Mungu. Sasa tuambie hapo kwa nini mashabiki. Ekukwe. Benjamin Mkapa leo mtaa. Yanga mwana cha panpaka stadium mtoka na magari yao. Ni ukienda kangara mwana kwa wachezaji wa tatu wa nne. Wageni wote. Eh? Wakaenda kwa wapi? Kama mtoka na magari yao na wale wabaki wote wageni. Awe. Kama unataka kutafuta mapema. Mimi nakuja kodi. Tafuta mapema. Leo watu kibao wameenda kimya. Kwa sababu gani wasiko hamna jeu? Yaani leo wameonyesha thamani ya kuwa na jeu ya mwananchi. Uwe anatoa gari. Sio. Leo unajua kwa sababu umeona matokeo kwa pesa wapi? Ndio. Msimu ujao wa mechi ujao, tena mechi ya mwanzo. Watakwambia una kadi unaingia wote. Utakuta kaja kwa sababu kama huyo. Ni on niuza mapado, niuza masai. Niuza mapado, tumtie kidogo ije juu. Nani? Usimwite Pakome. Mwite finalist, mwite professor. Pakome zuri. Ninaulia tena. Kichero yote tumkulisha Pakome na onangu. Kuna mahakama ya ulimutumi, kuna mahakama kuu. Epecost, tunasema ndo kiwanda cha mpira kwa Afrika. Acha Ghana cha Nigeria, kiwanda cha mpira kwa sasa ni Epecost. Epecost wamekaa. Kuna DJ Troba, kuna Yaya Tule, kuna Kola Tule, kina Jovinho. Hawa wote waleta profesa. Lakini Pakome umeita profesa wa mpira. Yaani Epecost tunatuambia, tunataka tuambie dunia Epecost kama ni wapumbavu. Yaani profesa Pakome mwite profesa kwa ajili ya mpira wake. Wewe unamwandaleni basi. Wewe hapa kichwani. Unataka. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.